kumuona Pastor Thomas Wahome wakitaka kushika mavazi yake huku wakitaka angalau tu kuzungumza naye. Usikubali kuhadithiwa, hata wewe pia unaweza kubuka appointment yako ya kukutana na Pastor Thomas Wahome. Pastor Thomas Wahome atakuombea na wakati akikuombea atakuita kwa majina yako, akutabirie huku akiwaita maadui wako wote kwa majina yao na nambari zao za simu. Njoo umuone mtu anayesema mambo yanayotendeka. Kama katika Biblia mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Joshua, Joshua kuna kitu aliambiwa na Mungu. Aliambiwa na Mungu wakati ile Musa aliondoka na Joshua kwa sasa ndiye anaongoza Israeli. Mungu alimwambia Musa, hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilikuwa nafikiria hiyo neno ni kwa nini Mungu alimwambia Joshua ya kuwa hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Ni Mungu ni kuangalia, aliangalia akaona kuna watu wanasimama mbele ya watu wanasuia watu kuendelea. Na kama uko kwa siku ya leo na kuna jirani ama mtu yoyote anayesimama mbele yako, usidiri usiendelee, aondolewe siku ya leo. Aondolewe siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Maana hiyo ndio shida ambayo inasumbua watu wengi. Kuna watu wanasimama mbele yao. Haleluya. Yes, hiyo ndio shida inasumbua watu. Si ati Mungu ajibu maombi yako, si ati Mungu akujibu, Mungu anakujua. Haleluya. Maana wengi, hata wengi ulioangalia ambao wamekuja katika ibada ya siku ya leo, utasikia mtu anasema mimi naendaga kwa kanisa, natoa sadaka, natoa fungu la 10, lakini mambo yangu haifaulu. Sababu gani? Kuna mtu usimama mbele yako. Na siku ya leo kama kuna mtu usimama mbele yako, nataka huyo mtu afukuzwe. Ndio na wewe uweze kupata kibali katika jina la Yesu. Kama ni jirani aotolewe. Hata kama ni nyanya yako aotolewe. Katika jina la Yesu. Maana hawa watu usimama mbele ya watu, mbele ya watu ndio wale wanaosuia watu kuendelea. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana 5, Biblia inasema na mtu mmoja aliyekuwa amekaa karibu na kisima miaka 38. Huyu mtu alikaa na shida hii muda mrefu. Sababu gani? Na Biblia inasema wakati huo kulikuwa na malaika alikuwa anashuka na anatakasa kisima. Maana mahali alikuwa anakaa kulikuwa na kisima. Na watu walitoa wagonjwa kutoka Yerusalemu na wapi na wapi, wakaleta wagonjwa wao pale. Malaika alikuwa anashuka kwa mwaka mara moja. Na kila wakati akishuka na kutakasa maji, kila mtu ambaye, kila mgonjwa ambaye ako na mtu wake alikuwa anamsaidia, anampeleka pale kwa kisima, anachota maji na anakunywa. Lakini mtu huyu alikaa pale miaka 38. Na kila wakati mtu anapotaka kwenda kushota maji, anasema kwa kuna mwingine, kuna mtu mwingine usimama mbele yake. Wanaosimama mbele ya watu ni watu wabaya sana. Na kama uko hapa siku ya leo na umekuwa na shida muda mrefu sababu ya kuwa kuna mtu anayesimama mbele yako, huyo mtu aondolewe katika jina la Yesu. Huyo mtu aondolewe. Huyo mtu alikaa na shida miaka 38. Wengine walikuja mwaka wa kwanza na wakapona, wengine mwaka wa pili, mwaka, lakini yeye alikaa pale miaka 38. Na huyu mtu anasema, na kila wakati nikitaka kwenda kushota maji kuna mtu usimama mbele yangu. Kumbe mtu anaweza kusema mbele yako aseme hautapita hapa. Wewe unafanya kazi, wakati unaenda kufanya kitu fulani, mtoto anagojeka sababu kuna mtu aliyesimama mbele yako na akasema hapa hautapita. Na ndio unaona pesa unaopata, unapata pesa kukula, kutengeneza nywele, kununua mavazi, lakini haupiti hapo. Sababu kuwa kuna mtu aliyesimama mbele yako akasema wewe hautapita hapo. Ile mipaka mliowekewa na shetani, leo iondolewe katika jina la Yesu. Sema leo iondolewe. Haleluya. Ule mtu alikaa pale miaka 38. Alitaka uponyaji sana, lakini kuna mtu aliyekuwa anasimama mbele yake. Wewe unasikia mtu mwingine anasema, nikikaa nasikia kijoto mbele yangu, nikaa kuna mtu. Si mtu ambaye unaweza kumuona na macho ya mwili. Ni mchawi. Kuna image ya mtu fulani iliyosimama mbele yako. Na hiyo image ya huyo mtu ndiye imemzuia wewe mambo yako kufaulu. Hiyo ndiye imezuia wewe kufanyikiwa. Huyu mtu anasema hakuwa anatambua ni nani, lakini yeye mwenyewe anasema Yesu alipomkuta pale kwa kisima na akajua amekuwa katika hali hii muda wa siku nyingi. Yesu akamuuliza, "Wataka kupona?" Yule mtu alisema, "Nataka sana kupona, lakini kuna mtu usimama mbele yako." Anasema kuna mwingine. Kwa kuwa hakuwa anatambua ni nani, lakini alikuwa anasikia Yesu ni mtu mwingine.
Sio mimi tu, ni mtu mwingine anayesimama mbele yangu. Na kwa dakika chache tuko kwa ibada. Kila mmoja yuko hapa, malaika wa mbinguni amuguse. Na yule usimama mbele yako aweze kuondolewa. Na nikishaombea nyinyi, mkitoka hapa, mrudi hapa na ushuhuda. Katika jina la Yesu. Haleluya. Huyu mtu anaongea na ushuku sana. Anaulizwa na Yesu. Wataka kuwa mzima. Anasema nitaka kuwa mzima, lakini kuna mtu mwingine usimama mbele yangu. Malaika anapotoka na kutibua ile maji na kutakasa maji, kuna mtu mwingine usimama mbele yangu. Anazuia mimi nisichote maji. Kwa hivyo nimetaka sana kupona, lakini kuna mtu mwingine usimama mbele yangu. Kuna mtu mwingine usimama mbele yangu. Haleluya. Haleluya. Sema malaika wa mbinguni, unisaidie siku ya leo. Na anayesimama mbele yangu, anazuia mimi nibarikiwe. Anazuia mambo yangu kufaulu. Asubuhi ya leo, aondolewe. Sema asubuhi ya leo, aondolewe. Haleluya. Nikiombea nyinyi, hata wale watu wenu wako nyumbani ambao hawako hapa, Mungu atawasaidia mahali wako. Katika jina la Yesu. Haleluya. Ule mtu katika kitabu cha Yohana 5 anasema kunaye mwingine hukusimama mbele yangu. Kunaye mwingine, mchawi, mganga, kuna image ya mtu mwingine usimama mbele yangu. Haleluya. Kwa hivyo alikaa na ile shida, kwa kuwa kuna mtu aliyesimama mbele yake akamzuia kushota maji. Kuna mtu usimama mbele yake anazuia kushota maji. Lakini Yesu alipokuja akamwambia apite, amepona. Akamwambia apite, amepona. Akamwambia apite, amepona. Yesu akiingilia maisha yako, historia yako inabadilika yote. Yote hata ya kweli inabadilishwa. Mara moja, sema mara moja. Sema amen. Na hiyo ndio sababu ile unaona sisi manabii, wakati ninatambilia wewe kitu ninakwambia kitu fulani itatendeka. Mimi sijali ni nani anayepigana, nikikwambia kitu itatendeka, itatendeka. Nikikwambia jirani yako atahama, atahama. Nikikwambia mchawi atahama, atahama. Na niposa Bwana akawa anamwambia, akawa akimwambia Joshua, hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Hata leo nikiwaambia wewe ambaye unataka kwenda Ulaya, hakuna mchawi ama mganga atakayesimama mbele yako. Hakuna yote atasimama mbele yako. Waliokupinga na maombi wanakwenda kuondolewa wote. Sema hakuna atakayeweza kusimama mbele yangu. Sema amen. Hata sikuambii mambo mengi. Nikiombea wewe mahali unataka kwenda, nimesema enda na utapita. Kama ni kwa kasi enda na utapita. Kama ni kwa kesi nenda ndo utashinda. Sababu hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Wamesimama muda mrefu, lakini asubuhi ya leo tunawaambia waganga na wasali, waachane na maisha yako, waashirie doa yako, waashirie kibali yako. Kuna watu zaidi ya 20 wakitoka katika ibada hii, hawataamini ni wao, kwa kuwa mahali walikuwa nasuiriwa, watapita, watapita, watapita. Waya, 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 waya. Sema nitapita. Sema ime. Kitabu cha Joshua 1:5. Sema ime. Na wale mnataka visa muende mpate. Katika jina la Yesu. Sema nitapata. Biblia inasema apata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Yeah. Usisome yote. Hapo inatosha. Hapata kuwa. Hapata kuwa mtu yeyote. Hame mweusi, hame mweupe. Hapata kuwa mtu yeyote. Sema amen. Leo kutoka hapa usiende ukiomba sana. Tena ukisema hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yangu. Hapata kuwa na mtu yeyote. Utaomba.
nikiombea wewe ambaye unaenda kuuliza kazi kwa kampuni fulani, wasemani anazuia wewe, pana subuliwa na hiyo, hapata kuwa na mtu yeyote, hawe wasemani awe nani, hapata kuwa na mtu yeyote, atazuia nisike hii kazi, na nakopea siku tatu, ile kitu ulikuwa natavuta, utakuwa umekipata, manake Biblia nasema, hapata kuwa na mtu yeyote, hawe mweusi, hawe mweupe, hawe msugu, hapata kuwa na mtu yeyote. Sema yes, komanda. Sema amen. Unasikia vile leo komanda nasema, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeroga wewe, hapata kuwa na mtu yeyote atakayesubua dua yako, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeshinda wewe kesi, hapata kuwa. Sema amen. Hambia mwenzako usiope sana, hapata kuwa na mtu yeyote atapinga wewe. Sema amen. Na nikiwaambia nyinyi siku ya leo, wale wamezoea kurogaroga wazazi wako nyumbani, ninawatangazia kuwaambia, hapata kuwa na mtu yeyote ataroga wazazi wako, ataroga watoto wako, ataroga biashara yako. Ile kitu walikuwa wamekurushia, saa hii yote wamerudishiwa, saa hii wamerudishiwa. Na ukitoka mahali hapa usiongee sana, hapata kuwa na mtu yeyote atazuia wewe kukaruda, hapata kuwa na mtu yeyote kukakare ni wewe, hapata kuwa na mtu yeyote atakayerani wewe. Yeyote kwa mahali hapa, rasima abarikiwe, rasima ainuliwe. Sema yes komanda. Sema amen. Hapata kuwa, sema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kunifunga mimi. Sema amen. Hapata kuwa na mtu yeyote atazuia nikae vizuri, hapata kuwa na mtu yeyote, awe mganga awe mchawi, na yeyote yuko mahali hapa, ile kitu kwenu mlikuwa mmekosa, pokea wewe. Sema ndio. Hapata kuwa na mtu yeyote. Joshua anaambiwa na Bwana hivyo, hapata kuwa na mtu yeyote. Sababu gani Bwana alimwambia Joshua hivyo? Aliona vile Farao alisubua Musa, ndipo Bwana akanena na Joshua, akamwambia hapata kuwa na mtu yeyote atakayesubua wewe. Ukiona ninafanya injili Nairobi na inakubarika na sijasoma, ni kwa kuwa Bwana alininenea akaniambia ya kuwa hapata kuwa na mtu yeyote atakayesuria wewe helikopta, hapata kuwa na mtu yeyote awe mrefu mfupi, hapata kuwa na mtu yeyote atazuiria wewe na huduma yako. Yeyote yuko mahali hapa, maono yake inafaulu. Unajua waganga watakuwa nakuona naingia kwa show. Wachawi wakikuona wanakimbia. Na wewe usiombe sana. Ukienda kulala, hapata kuwa na mtu yeyote atanusia majini. Alafu unalala. Utakuwa narara vizima, na kibu inasema watu wangu utawapea usigiswa kutosha. Sema ime. Mafuta haba iko juu yako. Pana mchezo. Na mimi nikikuambia kitu itatendeka, itatendeka. Sema ime. Na leo nimekutambia, nimekuambia hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele yako. Sema ime. Ninakwambia mtu ukisikia mtu anaongea mambo yako, anajaribu kupigana na wewe, unamwambia siku gapi? Hii hapo ndipo tajui neno litafaulu. Manake hapata kuwa na mtu yeyote. Sema yeyote. Sema ime. Biblia inatumia, Biblia inasema hapata kuwa na mtu yeyote. Sema ime. Haisemi kutakuwa na pasta fulani, hapana. Sema ime. Kwanza mimi nikianza kutabiri ama kuongea mambo, huwa sijui kuna mtu mwingine. Hiyo sijui. Ai, sijui hiyo. Nikianza kutabiri. Yes.